Ilikuwa jana kitu kama saa 11 jioni. Wakati tu watoto walikuwa wametoka wakaenda nyumbani. Kaanza mvua mkubwa pamoja na upepo strong na ikaharibu shule yetu. Kuna darasa la grade 6 limepomolewa, darasa la grade 5, darasa la grade 4, darasa la grade 3, darasa la grade 1, darasa la grade 2 na JS. Darasa la grade 9 ilikuwa tayari limejengwa na likaisha na imeenda yote. Kwa hivyo kuna uharibifu mkubwa sana ambao ulitendeka kwa sababu hata ofisi ya head teacher, ofisi ya deputy, ofisi ya curriculum yote imeenda, hatuna ofisi. Sasa yale madarasa yote ambayo imeharibiwa ni madarasa 9 ni madarasa 6 pamoja na ofisi 3. Kwa hivyo tumepata hasara kubwa. Tumeona shule yetu kweli imeharibiwa kabisa. Tulitumana asubuhi kama wasasi, tukakuja tukakuta walimu wetu, tukakuta wasasi wetu, watoto wetu. Sasa wote wameongomana hapa. Sasa wanauliza tufanye nini? Walikuwa wanasema waanze mtihani kesho, na sasa kwa sababu ya shule imeenda yote, sasa hawa watoto watafanya nini? Watafanya mitihani wapi? Sasa tukaulizana kweli, tusaidike aje, tufanye nini? Sasa tunauliza wakuu wetu kama MCA, MP, ngapana hata rais wetu. Akisikia tu hii shule yetu, akunje tu atusaidie. Kwa sababu sisi hatuna uwezo, kwa sababu sisi tuko na njaa kubwa. Manyumbani hatuna chakula na tunaendelea tu kutafuta pesa ya watoto wakule nyumbani. Sasa tukianza kujenga tutafanya nini sasa?